Usituchanganye. Kikao hiki kilikuwa kigumu mpaka tumechelewa kula. Nenda nje kawashe jiko la mkaa nimsongee ugali mdogo wangu. Tena upulize moto. Fanya haraka. Changamka. Upike vizuri. Kwa mama ananikataa, si ndio? Wewe ni hotel management, nenda katupikie. Unaniangalia kwa macho mabaya, unataka kunipiga? Niguse uone kama Diba atakuacha. Utaondoka hapa. Tena upike vizuri. Hatutaki mambo ya kukoroga koroga, karaangiza. Pumbafu. Sae. Ana usinipotezee muda. Leo na iwe mwisho wa wewe kuja kuongea na mimi kuhusu ndoa wala mchumba. Hujielewi, hujitambui. Sijui uliambiwa na nani kwamba ndoa ni kila kitu katika maisha. Nenda kwenye hiyo ndoa, alafu kirudi hapa unisimulie kama hadithi tu. Nyanyuka. Ukirudi hapa tuongee kazi. Wenzako tumechanganyikiwa. Mr. Kaka anataka kuharibu kila kitu. Wewe ukiamka, ukilala, ndoa. Machozi yako hayajawahi kunitisha na wala hayatabadilisha msimamo wangu. Unaweza kwenda.